Habari gani tena mpenzi msikilizaji wa Mchezo Ayo TV, natumaini kwa wewe ni mzima wa afya. Kwa siku ya leo imekuwa siku njema kwako na nafurahi sana na nitoe pongezi kwa jeshi la Twirwaneho F23 kwa kazi kubwa mmefanya leo huko Kiziba. Mmewapa charge ya kutosha kabisa, na leo mapigano makali yaliendelea katika maeneo ya pembezoni mwa Madego Center ambapo vita vikali viliendelea. Taarifa nilizopewa hapa Mchezo Ayo TV zinasema kuwa kumekuwa na mashambulizi kutoka kwa wanajeshi wa serikali ya Kinshasa wakishirikiana na jeshi la Burundi pamoja na FDLR na P5 yakilenga maeneo yanayodhibitiwa na jeshi la Twirwaneho MRDP. Mapigano makali yaliendelea katika eneo la Irundu linalojulikana kama kwa Harera. Harera kwenye waliwahi kaa huko wanapajua. Kwa sisi tulikaa huko wanapajua. Upande wa Karingi kumekuwa pia na mapigano makubwa ambapo wanajeshi wa MRDP Twirwaneho wanadaiwa kuzuia na kuyasukuma nyuma mashambulizi hayo. Katika rango la Gakenge ambako kulikuwa na idadi kubwa ya wanajeshi wa Burundi pia kuliripotiwa mapigano makali. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanajeshi hao walishindwa na kurejea katika mitaro yao ya kujihami kama ilivyo kawaida. Wananchi wa Minembwe wanaendelea kuomba msaada wa haraka. Hata hivyo wanasema hawataondoka Madegu na wanaonyesha imani kubwa kwa General Semata Mashale na vikosi vyake vinavyojulikana kama Amadubu Nintare, wakiamini kuwa wataendelea kulinda raia ipasavyo hadi watakapopata ushindi kwa heshima. Hii ni tafsiri ya taarifa iliyotolewa na Mchezo Ayo TV, na niendelee kupongeza majeshi ya General Charles Sematama. Tuendelee kuwapongeza. Na mapigano makali yamezuka huko eneo la Biziba ndo ndani ya groupement Bijombo wilaya ya Uvira, kati ya muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likisaidiwa na jeshi la Burundi pamoja na wapiganaji wa Kimaimai na FDLR zidi ya kundi la MRDP Twirwaneho ambalo linadhibiti baadhi ya maeneo ya ukanda huo. Taarifa kutoka eneo hilo zinaeleza kuwa mapigano yalianza baada ya muungano wa FARDC na washirika wake kushambulia eneo la Biziba ambalo linatajwa kuwa chini ya udhibiti wa MRDP Twirwaneho. Wananchi na vyanzo vingine kutoka eneo la mapigano vinasema kuwa vita vilikuwa vikali sana, huku pande zote mbili zikitumia silaha mbalimbali katika juhudi za kudhibiti ngome muhimu za kijeshi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa zinazoaminika kutoka huko, wanajeshi wa FARDC na washirika wao walitoka katika mlima wa Kirungwa unajulikana kuwa eneo muhimu la kimkakati linalodhibitiwa kwa njia inayounganisha Ndondo na mji wa Uvira. Mlima huo una umuhimu mkubwa wa kijeshi kwa sababu unatoa uwezo wa kusimamia maeneo mengi ya ukanda huo. Mashuhuda waliokuwa karibu na eneo la mapigano wanasema kuwa milio ya risasi na silaha nzito zilisikika tangu asubuhi, hali iliyozua hofu miongoni mwa wakazi wa maeneo jirani. Taarifa zinaonyesha kuwa baadhi ya wananchi walilazimika kukimbia makazi yao kutafuta sehemu salama katika maeneo mengine. Na katika video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo bado hazijathibitishwa na vyanzo huru, vinaonekana wapiganaji na wanajeshi wakiwa vitani. Baadhi ya watu waliotazama video hizo wanasema kuwa vikosi vya muungano wa FARDC vilisukuma nyuma katika baadhi ya maeneo baada ya mapigano makali. Na ujumbe uliopokelewa kutoka eneo hilo linasema kuwa kulikuwa na mapigano makali sana kati ya pande zinazopigana. FARDC, wazalendo pia FDLR na jeshi la Burundi walionekana kurudi nyuma katika baadhi ya maeneo baada ya mapigano makubwa yaliyotokea Biziba. Biziba ni eneo lililoko Ndondo katika groupement Bijombo karibu na Mitamba, ambalo kwa muda mrefu lilikuwa likitajwa katika migogoro ya mapigano yanayohusisha makundi mbalimbali yenye shughuli za kijeshi katika wilaya ya Uvira au territoire d'Uvira. Hadi wakati wa taarifa hii kuandika, mapigano bado yalikuwa yakiendelea huku pande zote mbili zikiendelea kupambana katika maeneo mbalimbali yanayozunguka Biziba. Hakukuwa na idadi rasmi waliouawa au kujeruhiwa iliyokuwa imetangazwa, na hakuna upande wa kijeshi uliokuwa umetoa tamko rasmi kuhusu mapigano hayo. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema hali ya usalama katika milima ya Uvira, Fizi na Minembwe inaendelea kudorora kutokana na mapigano ya mara kwa mara katika maeneo hayo. Pia wanaonya kuwa mapigano haya yanaweza kuongeza hali ya ukosefu kwa usalama na kuongezeka kwa idadi ya watu wanaokimbia makazi yao, huku pande
zinazohasimiana zikiendelea kugombea udhibiti wa maeneo yenye umuhimu mkubwa wa kijeshi. Tuende kushukuru Twigwane kwa kazi mzuri imefanya kulinda raia na mali zake. Na tukirudi huko Goma ni kuwa habari za jana, na hakuna tena mgonjwa yeyote mwenye maambukizi ya Ebola katika mji wa Goma na Kivu Kusini zilizo chini ya udhibiti wa serikali ya AFC/M23 Uganda. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na serikali hiyo, kati ya wagonjwa 4 pekee waliothibitishwa kuwa na Ebola, mgonjwa mmoja alifariki dunia huku 3 wakipona. Hii inawakilisha kiwango cha vifo vya 25%. Mgonjwa wa mwisho ameruhusiwa kutoka hospitalini jana baada ya vipimo viwili mfululizo zilizoonyesha kuwa hakuna tena virusi vya Ebola. Kutokana na hali hiyo, Rwanda inaweza hivi karibuni kufungua tena mipaka yake na mji wa Goma na Bukavu. Taarifa hii imeripotiwa kutoka kwa MCZ wa TV. Na tukielekea kwa South Africa au Afrika Kusini ni kuwa chuki dhidi ya wageni, Moloko Kubaya aonya kuhusu harama ambayo Afrika Kusini wanaweza kulipa nje ya mipaka yao. Waziri wa sheria wa Afrika Kusini, Moloko Kubaya, ameonya kuwa mvutano unaohusiana na wahamiaji na vitendo vya chuki dhidi ya wageni vinavyojulikana kuwa kama xenophobia vinaweza kuigharimu Afrika Kusini pakubwa hata nje ya mipaka yake. Kwa mujibu wake, angalau msanii mmoja wa Afrika Kusini tayari ameona matamasha yake yakifutwa katika nchi kadhaa za Afrika. Sababu iliyotolewa na waandalizi ni kuongezeka kwa mvutano unaohusiana na wahamiaji nchini Afrika Kusini. Amesema kuwa madhara yake yanavuka mipaka yetu. Akimzungumza na waandishi wa habari, Kubaya alizitaka jamii mbalimbali kukataa vurugu na kujichukulia sheria mikononi. Kwa mujibu wa waziri huyo, utawala wa sheria unapaswa kuheshimiwa na kutangulizwa mbele ya yote. Ameonya kuwa vitendo vinavyoonekana kama chuki dhidi ya wageni vinaweza kuwageuzia Afrika Kusini wenyewe, hasa wale wanaofanya kazi, kusoma au kufanya biashara katika nchi nyingine za Afrika. Sekta ya sanaa na utamaduni ndio iliyoathirika zaidi kwa sasa. Waziri huyu anahofu kuwa wasanii wa Afrika Kusini wanaweza kupata hasara za kiuchumi ikiwa wataendelea kukataliwa visa, kufutiwa maonyesho au kukumbana na uhasama unaoongezeka katika mataifa mengine ya Afrika. Kauli zake zinakuja wakati mjadala kuhusu uhamiaji haramu, udhibiti wa mipaka na usalama wa umma ukiendelea kushika kasi nchini Afrika Kusini. Serikali imeendelea kusisitiza kuwa masuala hayo yanapaswa kushughulikiwa kwa njia za kisheria na si kwa kutumia nguvu au vurugu. Ndugu zangu, niwashukuru kwa kutamatisha habari za jioni za tarehe ya leo 17 mwezi wa 6 mwaka 2026 samani kumradhi. Niwashukuru kwa kuendelea kunipa support na kunionyesha upendo wenu. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwalinda, na tukishukuru kila revolutionary yote, tukimshukuru na tukishukuru pia serikali ya AFC/M23. Pia naomba kama watabahatika kusikiliza hizo habari zangu, naomba hata siku moja na mimi waniitishe na mimi nifike nikawatembelee kwenye maeneo wanadhibiti. Pia na mimi ni miongoni mwa revolutionary. Na asante kwa Madugu, asante kwa Twigwane, asante kwa Simba za Sarambwe, asante kwa revolutionary wote wanaotaka mapinduzi, wanaotaka kuona nchi yetu ikishamili, wanataka kuona nchi yetu pia na ikipaa kimataifa. Serikali yetu kiona imetoa msaada wa jezi, imagine imetoa msaada wa jezi kwa waathirika na wahanga kwa wakimbizi wanaoishi nje ya Afrika, nje ya Kongo. Inauma sana.